Na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwa siku ya pili amepiga kampeni magharibi mwa Kenya, maeneo ya Busia na viunga vyake. Raila aliyekuwa ameandamana na viongozi mbalimbali kutoka maeneo ya magharibi aliahidi kulishughulikia suala la uchumi wa taifa ambao umedorora kwa kiwango kikubwa. Hata hivyo, Raila na wenzake waliwasuta wapinzani wake wakiwataja kuwa wasiofaa kuliongoza taifa hili kwa misingi ya kuhusisha na visa vya ubadhirifu wa mali ya umma. Huku hayo ya kijiri, naye mgombea mwenza wa Raila Martha Karua naye alizuru maeneo mbalimbali ya Mlima Kenya kupigia upato muungano wa Azimio la Umoja. Dennis Monene na mseto wa taarifa hiyo. Kwa siku ya pili kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga akajimwayamwaya Busia, shughuli rasmi ikiwa ni sakasaka za kura za Azimio la Umoja kwenye kambi ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Musalia Mudavadi na mwenzake Moses Wetangula, kauli mbiu ikiwa ni inawezekana. Azimio! Azimio! Baba amekuja kupiga mbio la mgambo. Raila na msafara wake wa Azimio la Umoja ukatua eneo la Butula. Mama hai! Namba le Mulimoyo! Tiso Kusini, hatimaye Busia mjini. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Raila akiandamana wenzake wa Azimio la Umoja Wycliffe Oparanya miongoni mwa viongozi wengine wakaupigia upato muungano huu wa Azimio la Umoja. Raila akiahidi kushughulikia swala la uchumi na matibabu kwa uongozi wake na jinsi ya kuimarisha uchumi wa magharibi mwa Kenya na taifa la Kenya kwa jumla. Watu wa jua kali, watu wa boda boda, watu wa matatu watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Tunaweka benki pale ambayo wanaweza kwenda kuazima pesa, kukopa pesa na pana interest ya juu kama vile inafanyika wakati huu. Pesa ambayo inakuja mashinani kutoka 15% hadi 35%. Ili pesa hii ya hapa chini ya kutosha ya kutoa huduma kwa wananchi. Sawa sawa. Kwa upande wa barabara, mimi nilikuwa waziri wa barabara, unajua namna hiyo. Mimi ni bwana barabara, sio? Nilitengeneza ile Mayoni, Butula, Bumala, Punyula mpaka Port Victoria. Muungano wa Azimio la Umoja ukitia dosari kwa uongozi wa Kenya Kwanza, wakihusisha naibu rais Daktari William Ruto na atakayekuwa mgombea mwenza wake kwenye uchaguzi mkuu ujao Rigathi Gachagua kwa ubadhirifu wa mali ya umma. Mnataka wilbaro? Mmekataa? Mmekataa wilbaro yote kwa mkono kama mmekataa? Alipewa pesa ya CDF milioni 100, 134 million, na ameiba, anapora. Sasa akipewa kuongoza nchi atapora namna gani? Na mimi kama kiongozi wa wafanyikazi, ya kwamba police officers ni watu hawajaenda shule, yeye ni mshenzi sana. Na mimi nataka kusema hivi, kabla ya msafara wa leo, Raila aliandaa kikao na wafanyabiashara eneo la magharibi kuzungumzia jinsi ya kuwezesha ukuaji wa uchumi wa magharibi. Raila akitarajiwa kuendeleza kampeni kwenye eneo hilo la magharibi mwa Kenya. Kwingineko, mgombea mwenza wa Raila Odinga Martha Karua naye alikita kambi maeneo mbalimbali ya Mlima Kenya kuendeleza kampeni za Azimio la Umoja eneo hilo baada ya kuandaa kikao na kina mama kaunti ya Garissa hapo jana. Karua akiahidi kupigana na ufisadi endapo Raila Odinga ataibuka kuwa mshindi kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mimi peke yangu ndio ni candidate ambaye anasimama kwa tikiti ya chama cha muungano. Wale wote wanachama kwa vyama vyao, jina letu Azi Kenya Kwanza, lakini tikiti ni ya UDA. Nikiripotia Mwali wa Kak, mimi ni Dennis Munene. Hata Funyula tutachukua.